Bwana mumepata simu. Tumia vizuri kama serikali. Tunapatiana support. In the spirit of all government approach, tuko hapa kuwapatia motisha kwa ile kazi ambayo mnafanya. Na kama CHP, tafadhali mshughulikie wananchi. Najua kila CHP anashughulikia customers karibu 100, si ndio? Tafadhali mfanye hiyo kazi na roho nzuri na Mungu awatabariki. Kazi yangu kama waziri nasimamia labor na ile jinsia ya kijamii, social protection. Kwa hivyo yangu ni kusema kwamba area yangu ilisikia deputy governor anaguzia maneno ya chakula. Hiyo iko kwa ministry nyingine ya ASA inaongozwa na mwenzetu waziri Penina Malonza. Lakini hata hivyo tuliongea na yeye jana na akatuma chakula kuja hapa Isiolo na Meru. Ndio sababu tuko hapa na hao mawaziri wawili pamoja na mimi tuweze ku distribute chakula.